Kaka, habari za saizi. Ona kaka, ulivo takata. Nye mjia udanganyi. Kaka, eti watu wanasema wewe ukija huku. Ona, watu wanakubali. Eti wendo kiongozi wao. Cheki, watu wato wakutaka wewe. Ona, hadi wanacheka. Wanakutaka wewe mwenyewe ndio wewe kiongozi. Wewe kaka ukiamua kuja ni wewe tu. Na siku zote mi wanasema, hata leader hajaitwa pale chini. Kuna mdogo wapita wachawi. Wakuta mchawi wakuja kwa hivi, sasa mchawi anataka nini, mtu wakuja hivi. Hapa wakuja kinyume, nyume nyume wachawi wataunguzwa vibaya. Mi wachawi waga kasi wale, wakuta mchawi wakuja usiku, wakuja wakuloga. Mito vaa sinaga imani za kishirikina siziamini. Wewe, hemu kata simu, naam, ni kutumie hela hapo, ununue unga nusu, uondoke hapo. Kaka, asante kaka, sasa umeonaje na niko mbali. Yeni, unga usionekane umejisiriba unga hivyo kidogo umalize mifuko mitatu ya watu. Unga umeziba uso mpaka unataka uwe kipofu. Ah kaka, ila alikuwa lengo. Haikuwa lengo, haikuwa lengo unga mpaka unautafuna. Hebu kata simu bwana uondoke.